Najua nakuchukua video. Siwaambie vile unatesa hii Turkana. Na by the way, niambie. ile nini yenye ulipost at 3 useless comedians of the nini? Mbona unasema ni useless? Wewe unajua venye aka dem kanapiga content wewe. Kanapiga kitu lakini kanapiga content pala. Huu dem ni ako na content my friend. Kwa sababu yeye anapiga content ya upumbavu. Ati content ya upumbavu. Kwani content inakuanga nini wewe? Content? Wewe unajua hebu kwanza nipatie definition ya content. According to me. Wewe kama mchambuaji nipatie content. Mimi nataka content yenyewe. Ni informative, educating, entertaining. Lazima ipatie na 3. So structure was what? Call it. Mine is the rest. Yeah. What is the question? It's entertaining. Iwe educating. Na iwe informative. Sasa nikuulize. Okay, unajua content, kuna content tofauti. Yeah. Unacheki. Ndio maana kuna mtu mwenye anapiga content educative peke yake. Hata ukipiga content, sikia ndugu yangu unajua nini? Wacha nikwambie social media size haihitaji hizo. Hakuna content ya ujinga hapo. Mimi ndo na support hawa watu. Wewe ndio siku support. Easy sana. Ana. Ako sawa. Kwani kuongelea watu wasio na Man U ni makosa? Aliongea mingi mbaya. Lakini in case ukiposti video, ambio dem mimi nimesema anapiga content safi. Wewe tu ndo mchambuaji tofauti. Though najua uwezi post. Mimi nakujua.